inakaa kama jivu, ni mchanga, inachimbwa tu chini, ni kama jivu. The government has set aside 5 billion fertilizers will be available at NCPD stores countrywide. Walikuwa wanasema imetoka Mombasa na imekuja na SGR. Kwa hivyo watu wengi walijua ni fertilizer ambayo ilikuwa imported. Now we import some of the materials from Netherlands. Ilikuwa inachimbwa, inawekwa kwenye gunia, inashonwa, kisha inawekwa kwa lori. I believed that it was organic because I've never seen organic fertilizer that is packed. Sasa nikiona nini ya KEBS, huwa nafikiria hiyo ni original. Take for example a farmer who uses wrong fertilizer. You lose the whole year because you only have one chance to plant and harvest. Pali nilipanda nayo ilimea tu, haiku hata kumea. Ilimea lakini ilikuwa yellow na ikui. Lakini ukweli ni kwamba inachimbwa chini pale Kariandusi. You know, it feels like I'm in court of law.